Hujambo mtazamaji na karibu. Leo tunaendelea kupata maoni ya wananchi kuhusu uchumi na biashara. Na niko tu na mwananchi mmoja aweza kusema jina lake kabla tuendelee. Jina lako tafadhali? Mimi naitwa Frederick Okello. Naitwa Frederick Okello, natokea hapa Voi Market, kwa hapa sokoni, Voi Market hapa Caltex. Labda tukianza tu, tumeona Minister of Health ameweza kuregesha, ameweza kuambia watu waendelee kuvaa mask. Sijui advice yako ni gani hapo? Advice yangu kwa upande wa maski, mimi sioni haja ya tuendelee kuvaa maski kwa sababu hapa sisi hatuoni corona mahali na kujia. Corona upande huu kwetu hatusikii corona. So mimi ningeweza kusema mahali ambapo hiyo ripoti ya watu wanapatikana na corona, huko ndio wavae mask. Kwa hivyo kulingana na wewe, corona haiko ama wewe ndio hujasikia tu kama kuna mtu ameambukizwa virusi vya corona? Corona iko, hata mimi nishawaishikwa na corona wakati fulani na nikapona. Sawa, na labda tukielekea katika swala la siasa. Tumeona wagombeaji wengi sana wa gavana wameweza kutokeza katika kaunti hii. Sijui kulingana na wewe unaona nani anaweza ibuka mshindi kulingana na wewe? Kulingana na mimi mwenye mbaye kwa kaunti yetu hii ugavana, mimi kwa kweli ningeweza kusema tumrudishe gavana aliyekuwa Granton Samboja. Mbona aregeshwe? Labda umeona amefanya nini chenye gavana mwingine ambaye Mruto hakufanya? Labda kulingana na zile kazi ambazo zimefanywa na bwana Granton Samboja, kusema kweli tungilinganisha pamoja na ile ya Mruto aliyofanya, naweza nikapatia Mruto 30% na Samboja nikampatia 70%. Tupe tu, tuambie tu ni kazi gani amefanya. Kazi ambayo amefanya, ile ambayo nimeweza kushuhudia mahali kama pale Moi, naona alileta kliniki ya macho pale, kulikuwa kwa vipi ameongeza hospitali, ameipanua. Tukirudi Mwatate sub county, naona ametujengea hospitali pale kubwa tu. Tukua na wadi ya wanaume, sasa tuna wadi ya wanaume ambapo ina vitanda vingi tu, na ameleta mpaka ICU. Hatukua na ICU, wagonjwa walikuwa nakimbizwa Mombasa. Kwa sasa wagonjwa hawezi kukimbizwa Mombasa, wagonjwa wote wa maeneo yale ICU iko pale Mwatate. Na tukiendelea pia kuzamia katika hilo swala la siasa, tunaona magavana wengi wameweza kuchagua wanawake kama wagombea wenza ama running mate. Sijui wewe unaona mbona wameweza kuchagua wanawake, na hata ambao ni wanawake pia wameweza kuchagua wanaume kama wawania wenza. Sijui wewe unaona ni mbona wengi wamechukua mwendo huo? Wamechagua wanawake kwa sababu ni vizuri sahi wakati huu. Unajua wakati dunia inazidi kusonga mbele, na pia jamii pia inazidi kufunguka akili, kwa sababu si wa mama pia, yani bila mama hakuna mali tunaenda. Ni vizuri tuwe tuna mama ndani, ambapo gender ikiwa imechanganyikana hivyo ni vizuri sana. Kazi itaweza kufanyika vizuri na mali kutakuwa na nini. Governor anaweza pewa advice na governor pia, yani hivyo anaweza kupeana ma advice. Yes. Na kuna hili swala la leadership and education. Kuna kulingana na wewe, kuna umuhimu kwamba mtu wote ambaye anataka kuania kitu chochote, maybe MCA, MP, senator ama governor, lazima awe amesoma, lazima awe ako maybe na degree. Ni lazima kulingana na wewe labda? Kusema ukweli, ni vizuri anayetaka kutuongoza awe amesoma, awe amekula kitabu. Kukula kitabu ni kitu muhimu zaidi, kwa sababu kama hujasoma hakuna vile unaweza tufanyia kazi. Lazima uwe umesoma ndio ujue ku handle my issues. Yeah. Na hapo tu tumeona wale ma leaders wa kitambo pia walikuwa wengi wao walikuwa wamefika maybe class 7, na tumeona tu wamelead vizuri. Sijui nini ambayo ni tofauti ya wale wa kitambo na sasa hii, na kwa sababu wa kitambo tumeona tu watu wa kitambo walikuwa hawajasoma sana vile, na tumeona wamelead vizuri as compared to our current lab. Kusema kweli, labda wale, mimi nikiangalia wale watu hawajasoma sana, labda ma MCAs, lakini ukiniambia kuanzia MP. Sasa mtu kama ataenda kwa MP na hajasoma na anaenda kutunga sheria, atatutungia sheria gani na hajasoma? So ni lazima mtu akule kitabu. Sasa na tukimalizia tu, kuna hili swala la uchumi. Tunaona uchumi umekuwa mgumu sana, watu wanalalamika. Sijui wewe unaona sababu ya serikali kuongeza mafuta nini labda? Upande wa uchumi hapo kuna shida kubwa sana, kwa sababu kusema kweli tukiangalia mafuta, unga jana inakuwa 200, leo ni 220, hatujui kesho labda inaanza enda paka hata 250. Na petroli pia imekuwa juu. So
Upande huu wa chakula mimi ningependa kusema ya kwamba serikali iangalie vile inaweza saidia wananchi wake. Ni kweli uchumi umekuwa mgumu, tumekuwa na mvua inyeshi ambapo pia ni sababishi kubwa sana. Lakini serikali iweze kutuangalia zaidi. Na labda jambo lingine ambalo unaweza kuambia serikali kuhusu uchumi. Jambo lingine lenye naweza kuambia serikali kuhusu uchumi, kama bei ya petroli imepanda na ndio inasababisha uchumi uje juu, basi serikali tulipia hata 3/4. Ilipe kota, si tulipe 3/4. Kila ukienda petrol station, serikali kulipie kota, wewe ulipe 3/4. At least kama ulikuwa unabeba mahindi iende mahali fulani, kwa ile bei mahindi itaweza kupungua. Ama mizigo yote ile, chakula cha kibinadamu, kile kinatumia, yani kikibebwa badala kikifika kule kwa sababu ya mafuta ije juu, basi mafuta tuwe tunalipiwa kota na serikali, sisi tulipe 3/4. Itakuwa vizuri sana. Na nimesikia ukisema kwamba wao watu haswa ma member of parliament wao wanaenda kutengeneza laws. Na sijui kama wewe kulingana wewe hizo sheria ambazo zinatunga, unaona kweli zimeweza kukusaidia? Kwa sababu tunajua wana uwezo wa kuweza kupunguza mafuta na kuongeza. Sijui kama hizo sheria ambazo zinatengeneza kulingana wewe zimeweza kukusaidia. Kusema kweli hizo sheria za upande huo hazijaweza kunisaidia. Hizo sheria zijaweza kunisaidia kabisa. Hizo sheria zijaweza kunisaidia, hizo za upande wa uchumi, mafuta nini bado. Ndio sababu nikasema ni vizuri kama wataweza kutusaidia ni wakae chini wafikirie vile watafanya. Aidha watupunguzie au watu kwa upande wa petroli watulipie hiyo kota, si tulipe 3/4 deni, vitu vitashuka. Asante. Kama mlivyosikia, hayo tu ndio baadhi ya maoni ya wananchi katika mtaa huu. Nikiripotia Savo Media, jina langu ni Mwadime Sospita.